Barabara kabisa, unazidi kutazama Jukwaa la KTN. Karibu katika sehemu ya pili ya mjadala huu ambapo tunazungumza yanafungamana na utoshelevu wa chakula humu nchini. Tumeweza kufahamu ni kipi ambacho kitafanya wewe na mimi tujulikane kwamba tuna utoshelevu wa chakula. Kuna takriban aina 10 ya chakula, lakini iwapo unaweza kufikia vitano tu ama aina 5 ya chakula, basi unaweza kutajwa kwamba wewe uko salama kwa masuala ya chakula. Lakini Wakenya pia wamekuwa kilaumiwa. Tumemsikia Rais William Ruto akizungumza kwamba Wakenya wamejenga katika maeneo ambayo ni chemichemi za maji, ama wamejenga katika maeneo ambayo ni njia za maji ambazo hawakustahili kujenga. Lakini kando na hayo, pia tunaona Wakenya wakifanya shughuli za ukulima karibu na chemichemi za maji ama kwenye njia za maji. Hii ina athari gani, Victoria? Asante. Ni kweli Wakenya wengi hawataki kuondoka mali ambapo mito iko. Na ni kwa sababu moja. Tunajiuliza, tuko na upungufu wa maji ya kilimo. Kwa sababu vile ambavyo tulianza na kusema pale awali ni kwamba tunatarajia kilimo kingi hapa Kenya, tunatarajia mvua ya msimu wa kwanza na wa pili. Lakini hapa katikati bado wakulima wanataka kuendeleza kilimo. Na wakati mwingine pia hii mvua huwa haitoshelezi hata huo msimu. Kwa hivyo wakulima wengi wanataka kukaribia mito ili wawe na ile garantia kwamba nikipanda nitavuna. Na wakati ambapo wanaenda pia kupanda pale, pia wanaketi pale. Na pia unaangalia, labda tuseme, hakuna ile mikakati ambayo imewekwa ya kuzuia watu kufanya nini? Kuenda ama kusongelea mito na mali ambapo maji yanakuwa yako mingi. Kwa hivyo, kuna mambo mengi ambayo yanafaa kufanywa. Kwanza, ni tuwe na mikakati ambayo inazuia watu kujenga. Kulima ni sawa, lakini kujenga pale kwenye mito si sawa. Kwa sababu kwanza unafunga njia ya maji. Na tukifunga njia ya maji, maji lazima yatatafuta njia nyingine ya kupita. Kwa sababu tutaona ya kwamba kama umefunga hapa na ndio mto unapita, ama wakati mto, kwa sababu Mungu alipatia mto nafasi, yani ukijaa lazima unapitia hapo. Ukifunga hiyo njia, lazima maji yatatafuta njia nyingine. Kwa hivyo kulima na kutumia ile natural resource ama mito yetu kutafuta chakula, hiyo si swala ambalo tunaweza sema ni swala mbaya. Lakini watu kujenga pale, ile encroachment ya settlement, yani watu kujenga, hiyo ndio inaleta hii shida yote. Pia naweza sema kuna vitu tunasema, kuna kitu tunaita early warning, early warning system. Wale watu ambao ni wataalamu wa hali ya anga huwa wanapeana onyo, wanasema wakati huu tunatarajia mvua kiwango fulani. Na nikidhani hata huu mvua ulikuwa mafuriko ilikuwa imetajwa hapo awali. Lakini wakati mwingine unaona watu wanapuuza. Wanapuuza, hawataki kuondoka pale kwa sababu labda mtu ameweka chakula chake pale ama amefanya investment anaona ni ya pesa nyingi. Kwa hivyo tunasema lazima pia wakati kuna ile early warning system iwe kwanza hiyo information inafikia yule mtu ako pale, kwa sababu kuna watu wengine labda hawasikizi ile information ama wapati ile information. Kwa hivyo communication, kuhakikisha ya kwamba yule mtu ako pale mashinani amejua ya kwamba kuna mafuriko, ili anze kujitayarisha mapema. Kama amejenga pale, aondoke ende mahali ambapo pako juu. Na pia wale ambao labda huwa wanapata hii information na wanapuuza, pia wawe wanachukulia haya mambo serious. Of course, tutasema ya kwamba kuna yale mambo ambayo labda hayawezi zuiliwa. Kwa sababu sasa ukiona kama wakati hapa Maimahiu, ungesema hilo ni jambo ambalo mtu yote alikuwa anatarajia. Yani maji imetoka mbali, ile flash floods, na imebawa livunjika na likakuja kusomba ile kijiji na watu tukakuwa na vifo vingi. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yule mtu ambaye yuko pale, kila mtu binafsi anaweza fanya kuhakikisha ya kwamba anaelewa hata yani ile environment ambapo ninaishi panakaaje. Unaona, watu wengi wamenunua mashamba wakati hakuna mvua, kisha asubuhi sasa ukiwa na mafuriko maji ndio inakutoa kwa nyumba, ama unatafuta unangojea ile boat ikuje ikutoe. Kwa hivyo pia hii mvua imefunza watu mambo mengi. Na ni vizuri hayo mambo ambayo tumesoma kutokana na hii mvua tuyachukulie kwa uzito na tuyatumie kufanya
uamuzi hapo awali, hapo mbeleni. Kwa hivyo ningesema ya kwamba ni vizuri wakulima ama wa Kenya wasizuie maji kupita. Mm-hmm. Watu wasijenge pale kwa mito. Kwa sababu pia tunakausha mito. Sasa on the other, kwa hii njia pande ya kiangazi, wakati tunasonga karibu sana na mito, pia tunasababisha mito inakuwa na, tunakuwa na kiangazi at some, yani mito inaanza kukauka. Mm-hmm. Sasa pia wakati mafuriko inakuja inaharibu. Kwa hivyo ni vizuri tuheshimu nature. Kwa sababu mimi nikiangalia naona ya kwamba binadamu labda tunakuanga na ile ubinafsi. Mm-hmm. Huwa tuangalie, oh, tunaishi na miti, tunaishi, you know, kuna viumbo vingi sana vya Mungu. Mm-hmm. Pia wale wanyama, wale wenye wako kule porini, pia hao ni part ya hii dunia. Na tunafaa kuangalia ile nature, misitu yote, kila, yani Mungu alitupatia. Hatuna heshima na viumbe hai, biodiversity. Biodiversity. Mm-hmm. Na mito, misitu, maji, mito, kila kitu ni part of our biodiversity. Na mm-hmm. pia tunafaa kuangalia ile environment ambayo tunaishi. How are we affecting ile forest? Kwa sababu tukiaffect forest, tukiaffect waterways and water bodies, pia sisi tunakuja kuumia hapo mbeleni. Hapo. Awali umezungumzia swala la kutathmini hali na kujua hatari iliyopo. Mm-hmm. Ambayo ni katika ripoti ya Februari, mm-hmm. masuala kama haya tayari yamejitokeza. Kwamba kutakuwa na mafuriko mbeleni, kutakuwa na kiangazi. Unadhani tunaweka makini katika masuala kama haya? Ama ripoti zinakuwa tu zinawekwa kwenye mahali zinapata vumbi, hatuwezi kuziangazia tena mpaka litokee ndio tuseme na ilisemwa. Na kweli wakati wa wakati wa Februari Kenya Meteorological Department walitoa ile advisory kwamba kutakuwa na mvua mingi. Mm. Na walisema kutakuwa na over 55% probability tutakuwa na high and very high mm-hmm. rainfall. Na ukiangalia kote vile tumeona ni kwamba mvua imenyesha hivyo. Tumeona kwingine nimekuwa naangalia ni kwamba katika kitengo cha kuangalia ya weather station pale mm-hmm. Kabete kama ilipokea mvua karibu mara mbili zaidi ya ile kawaida. Mm-hmm. So na kitu ambayo inakuwa ni kwamba kuna ile amesema hapa tunaitanga early warning. Mm-hmm. Na katika early warning tunakuangana early action. Mm-hmm. So watu wanaweza kuelezwa kwamba na watu wengi inakuwa ni ngumu kukubali. Sasa zingine watu wanasema oh pengine hii njama ya serikali. So lakini sahihi sitaki kusema kwamba tumefundishwa but ni kwamba wakati tunaona hizi advisories ni vizuri tutilie manani. Mm-hmm. Kwa hivyo wakati tunaambiwa tusonge katika maeneo ambayo ni yako juu tuweze kukubali hivyo kwa sababu maisha yetu ndio yatakuwa kwa hatari. Mm-hmm. Na maisha yetu kwa wakati ikifika sasa mafuriko yamekuwa kila mahali sisi ndio wale tu ambao tunaaffectiwa. Lakini pia tunataka kusema katika hiyo early action kuna mambo mengi climate change imeleta hizi shida zote. Mm-hmm. So tunataka kusema kwamba kuna zile tunataka hizi inji kama Afrika ambazo zinaathiriwa zaidi na mambo ya climate change but ndio zina contribute kidogo sana kwa hiyo climate change mm-hmm. aspect sababu sisi hizi tuko na industries nyingi hatuna hizo industries nyingi za kutoa carbon. So tunasema ni kwamba inastahili kuwa na mipango kuna kama kutoka pale COP mm-hmm. kulikuwa na ile loss and damage. Huu ndio wakati sasa inastahili kutumika. Mm-hmm. Kuna ile adaptation finance mm-hmm. kupeana watu kama sahihi wale watu ambao wameathiriwa ndio waweze kusonga kutoka hapo waende mm-hmm. waanze maisha pahali kwingine. Mm-hmm. Kwa hivyo tunataka kusema kwamba hizi shida ambazo pia tunapitia sisi wenyewe pia tumejiletea pia ni mambo ya climate component ama climate change. Kwa hivyo tunataka kuangalia kwamba serikali na wale wote ambao wana the climate change actors mm-hmm. waweze kutilia manani na zile funds zenye zimeweza kuwekwa the adaptation finance mambo ya mitigation mambo ya loss and damage mm-hmm. hiyo pesa sasa iwekwe iwe karibu kama sahihi tungekuwa na hiyo pesa iweze kusaidia watu waweze kufikiwa haraka kama sahihi kuna watu bado hawajapatikana tunasema kuna watu ambao pengine walisombwa na maji na hawajaipatikana mm-hmm. So hiyo ni hali mbaya sana so tunasema ni kwamba tuweze kushirikiana na tuweze kuona kwamba tunapeana ile communication pia lakini pia tunapeana hiyo support kwa watu wote ambao ni fukara ili waweze kutoka hapo waende pale pengine. Asante. Awali umezungumzia swala la kwamba Wakenya tunaamini kupanda mahindi. Mm-hmm. Kipi kinafaa kuzingatiwa sasa hivi hususan kama mimi natoka
Kisii inafaa kufanya nini? Mtu wa Eldoret ama bonde la ufa anafaa kupanda mimea gani? Mandera kunatoka watermelon nzuri lakini bado hakujatiliwa maanani. Vipi tunaweza kuzigawanya maeneo yetu na ijulikane kwamba kama uko Kilifi panda mikorosho, makadamia na mnazi? Kwa kweli kila sehemu ya hii nchi kuna ile tunaita endowment kwa kwa kimombo. Yani kuna ile kitu ambayo wamebarikiwa nayo. Ndiyo. Na tunaangalia tunaona ya kwamba sote hatuwezi kuza kitu kimoja. Lakini watu wanaogopa kukufanja ama kukanja. Kwa hivyo kila mtu atatenga ile shamba yake ili aweze kukuza chakula at least ama angalau anajua hii chakula itatoshelesha familia yangu. Lakini ni vizuri wakulima wale ambao tunaita wakulima wadogo Kenya waondoke kwa ile kilimo ambacho tu inatoshelesha familia yake na tukue na ile outlook ya tukuze chakula ambacho pia kinatuletea faida. Sasa hizi wakulima wanalia hawajapata top dressing fertilizer. Mm-hmm. Hii ina umuhimu gani kwa wakulima hususan kwa utoshelevu wa chakula? So fertilizer yote ni muhimu lakini ni vizuri pia wakulima waelewe mchanga yao ni aina gani. Kuna mahali pale Homa Bay nilikuwa nazungumza na mkazi mmoja pale na akaniambia pale mchanga yao iko na afya zaidi. Ukitumia ile fertilizer inaharibu chakula kwa sababu mchanga yao tayari iko na afya. Kwa hivyo wakulima wengi haswa kwa maeneo ambayo mchanga yao imekuwa na iko na upungufu wa rutuba huwa wazingatii kutumia fertilizer. Kwanza fertilizer ni bei ghali na pia iko na mambo yake yenye tumekuwa tukiona hatuna uhakika labda ni sawa ama si sawa. Kwa hivyo inaweka hofu wakulima. Lakini tukiangalia sasa kwa wakulima ambao tayari wamepanda wanahitaji kutumia fertilizer nyingine ili waboreshe mapato yao. Kwa sababu kwa wakati huu wakati kumenyesha maji huwa inabeba rutuba ya mchanga inaipeleka chini kwa kimombo tunaita leaching. Kwa hivyo hiyo rutuba ikishaenda kule chini ni vizuri wale wakulima ambao mimea yao haijaribiwa kabisa na maji wazingatie kuongeza sasa nguvu ili mimea at least wasiwe na upungufu wa chakula. At least tutakuwa tumeongeza kitu kidogo yani ama tujakuwa na hasara kabisa. Asante sana. Niwashukuru sana kwa kuja studioni kuweza kuyazungumzia masuala haya. Tumekuwa naye Victoria Thiga ambaye ni kiongozi ama meneja wa mipango kuhusiana na masuala ya vijana na vile vile wanawake katika shirika la Africa Harvest, na pia vile vile tumekuwa naye Duncliffe Mbura ambaye tumezungumzia masuala mazima hayo ambayo yanafungamana. Yeye ni mmoja wa wale ambao wanasimamia masuala ya mawasiliano na vile vile uhamasisho kutoka shirika la Action Against Hunger Kenya. Niwashukuru sana kuja studioni na asanteni sana. Niseme pia shukrani kwa mtazamaji kwa kunipa sikio masaa vile vile kutazama kipindi hiki. Niseme kwa heri, ubaki na wengi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, usiende mbali mwenzangu Maria Tuoni.